Stand up! Stand up! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning to you! Good morning! Good morning, sir! How are you? We are fine! Thank you! Nikisema good morning, unasema good morning to you! Good morning! Good morning to you! Good morning! Good morning to you! Good morning! Good morning to you! How are you? I am fine! Semeni, how are you? I am fine! We are fine, thank you, sir! Na ikiwa ni madam, we are fine, thank you, madam! How are you? We are fine, thank you, sir! How are you? We are fine, thank you, sir! Haya, tukae vizuri, tukae vizuri. Simama, simama, simama. Rosika, leo nataka upate kitu hapa. Kuna mambo utakuwa unashikilia. Tuombe. Charles Ongoro, tuombe. Sauti. Haya. Sauti. Amina. Jedida, omba, angalia huku. Omba. Sauti, baba. Anza kuomba, angalia sasa, tuko kwa kamera na wewe unaanza kumchezo na mimi nilikwambia. Haya, omba. Sile ni kamera ile. Na hivi Jedida, mbona una mchezo wewe? Haya, omba. Kwani kuomba ujui wewe? Ah, basi leo unachukua fimbo. Tangu juzi naona una mchezo wewe. Omba mara moja. Dorcas, omba. Yaani Jedida, mbona unataka kuwa hivi bwana? Haya, twende. Ehe. Amina, hivyo tu wezi. Haya, twende. Twende wewe, omba. Jamani, jamani, jamani. Manu, hawa ni watoto wanakuja kila siku. Manu, twende, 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 omba. Namna hiyo. Si ukae kama ambaye hujielewi. Twende. Ndiyo. Ehe. Amina. Yaani hata ukisema maneno mawili inatosha. Sasa unanikulia kulia vidole ya nini? Si useme tu baba asante katika siku ya leo, amina. Sasa wewe unaanza kuniangalia. Mtaanza kuwachapa nyinyi. Uwezi kusema baba asante kwa siku ya leo, nimeomba na kuamini, amina. Uwezi sema mpaka unanikulia vidole. Nitachukua fimbo. Mwalimu, tafutie fimbo. Hii kuomba lazima tujue kuomba. Twende mtumishi. Namna hiyo. Yes. Ndio. Yes. Kemea. Amina. Mimi nataka mtu ambaye anajaribu, sio unanionea haya. Jaribu hata kama hujui, jaribu. Twende pio. Twende. Sema baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Sema. Unaona sasa? Joseph, tuko tunaweza kuomba? Omba tukusikie. Toa mkono mdomoni. Wacha tukuache. Aaron, twende. Namna hiyo. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya siku hii. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kemea. Kemea. Vunja. Choma.
Amina. Twende nani Victor. Kema tunatoa. Eh. Hey. Baba nakushukuru katika siku ya leo. Ndio. Yes. Baba sisi Yes. Kamata. Yes. Amina. Very good. Jamani mnanitia moyo sana. Mimi nime yani katika kila kikundi nataka nipate watu. Nyinyi mnanitia moyo. Kama unaweza kuomba. Kuna wakati niliwafundisha nyinyi siku za nyuma jinsi ya kuombea chakula. Si sawa? Chakula tunashukuru, hatuchukui muda mrefu. Nasema Baba, ninakushukuru kwa ajili ya chakula hiki ninapoenda kula. Amina. Si niliwafundisha? Eh, si tuko sawa? Eh, haya keti kidogo. Ukiwa umekaa, ninataka tuanze na vitabu yetu. Alafu kuna Yohana 3:19. Tutasoma tena leo. Si ni sawa? Yohana 3:19 ndio kitabu chetu cha leo. Tulisoma last week lakini tunakirudia wiki hii. Si ni sawa? Yohana mtakatifu 3:19. Wangapi wameomba asubuhi wakiamka? Inua mkono mzuri, mkono mzuri. Mkono mzuri ni right hand. Chana na mambo ya my left hand. Mkono mzuri ni right hand. Eh, kwa nini hatuombi? Aaron, kuna watoto wako kanisani wamekataa kuja hapa? Hakuna. Na yote atakayekuja kule aletwe wapi? Hapa. Kama nitakuwa na watoto kanisani na hawajui kuomba, hii si ni aibu hii? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu. Amen. Eh, sauti nataka nisikie. Tumsifu Yesu. Amen. Tunaenda kwa lugha zetu kwanza tuchangamshe bongo letu. Si ni sawa? Mwanzo. Genesis. Mwanzo. Genesis. Sasa kuna sauti sizisikii. Mwanzo. Genesis. Mwanzo. Genesis. Mwalimu fimbo huku pata. Mwanzo. Genesis. Zunguka hivi utapata hapo hivi. Mwanzo. Genesis. Alafu kuna wale wajanja kama mjukuu wangu wakiona fimbo hapa, ah, hiyo wanatupa mara moja. Zunguka na hivi utapata fimbo. Mjukuu wangu wende uko katika grupu ya mkiona fimbo imewekwa hapa, hamuna imani nayo, si ndio? Inatafutiwa mbinu itupwe. Mwanzo. Genesis. Mwanzo. Genesis. Mwanzo. Genesis. Kutoka. Exodus. Kutoka. Exodus. Kutoka. Exodus. Mambo ya Walawi. Leviticus. Mambo ya Walawi. Leviticus. Mambo ya Walawi. Leviticus. Hesabu. Namba. Hesabu. Namba. Hesabu. Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Very good. Makofi kwa watoto wazuri. Last week nilifundisha nikasema Agano la Kale lina vitabu vingapi? Tulieni. Agano la Kale lina vitabu vingapi? Ujui wewe? Very good. Makofi kwa huyu mtoto. Unaona vile watu wako sharp. Agano la Kale lina vitabu vingapi? Tatu. Sema tena ngapi? Tatu. 39 sema. 39. Agano la Kale, ingia tu. Agano la Kale lina vitabu vingapi? 39. Kwa kizungu? 39. Kwa kizungu? 39. Sauti kwa kizungu? 39. Agano jipya lina vitabu vingapi? Jedida sasa changamka. Eh? 27, makofi kwa Jedida. Ah! Oh! Ulikuwa umelala kidogo tu. Kwa makofi tena. Agano jipya lina vitabu vingapi? 27. Vitabu vingapi? 27.
27. Sauti tena 27. Kwa kizungu 27. Kwa kizungu 27. Tena 27. Tena 27. Makofi kwenu nyote. Aya, kitabu cha kwanza cha Agano la Kale ni ipi? Kitabu cha kwanza kwa Agano la Kale, nataka hao wadogo, nataka nione mkono. Kitabu cha kwanza kwa Agano la Kale, tulia. Ehe. Ah, umeenda kwa Agano jipya. Agano la Kale, Old Testament. Kitabu cha kwanza ni tumeimba sasa hivi. Twende. Wewe? Genesis. Mwanzo, sema Mwanzo. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Kwa kizungu Genesis. Mbona mnakosa kushika? Kitabu cha kwanza ni Mwanzo katika Agano la Kale. Kitabu cha mwisho kwa Agano la Kale ni nani anaweza kumbuka vile tulifundishana last week? Very good. Mwanzo ni cha kwanza, cha mwisho. Kile cha 39 ni kipi? Jamani, mjukuu wangu janja wote una mbio zote, kumbe ni magoa ndio unajua, pua kama nini ndio unajua. Lakini mavitabu havikai katika akili yako. Nimekusikia asubuhi jipua sijui kama mkembe wa choni, nimekusikia pale. Lakini mbona hujui kitabu cha mwisho kwa Agano la Kale? Nataka nione mkono. Very good. Hicho kitabu cha mwisho kinaitwaje? Mwanzo ni cha kwanza, cha mwisho ni tuna kazi Tulieni nyinyi. Ninataka hao, maana hawa ndio wanakuwa, nyinyi mnakuwa sana hapa. Kitabu cha kwanza ni Mwanzo, kitabu cha mwisho ni Malaki. Nitakuja kuuliza next week. Nini? Malaki. Tena? Malaki. Inaitwaje? Malaki. Cha kwanza ni Mwanzo. Cha mwisho? Malaki. Cha kwanza ni Mwanzo. Cha mwisho? Malaki. Utasahau Malaki tena? Aya, twende kwa Agano Jipya. Kitabu cha kwanza kwa Agano Jipya ni hapo hapo tumetoka tena, warudi hapo. Kitabu cha kwanza kwa Agano Jipya ni Malaki. Cha mwisho hicho. Kitabu cha kwanza kwa Agano Jipya ni Jedida. Tulia wewe, umekumbusha Aaron, tulia. Nikiwa nafundisha nyamaza. Aya, twende. Kitabu cha kwanza kwa Agano Jipya mjui? Hebu sema ile ulisema. Mathayo. Kitabu cha kwanza ni Marko. Kitabu cha kwanza kwa Agano Jipya ni Marko. Unajua tunafanya revision ya last week, na naona nilikuwa nataka nifanye na fimbo. Sijapata fimbo kwa sababu hamtaelewa kama hamtakula kiboko kidogo. Nilitolea hiyo fimbo. Nataka watu waelewe. Sitakuwa hapa wiki 3-4 tukiwa tunachezeana hapa. Nataka muingie mbinguni, na afadhali uingie mbinguni na mguu mmoja, ikiwa mmoja nimeukata mimi. Mimi ndio nimeukata kwa sababu tayari kusikia. Aaron, toka nje uangalie fimbo. Fimbo iko. Hakuna hasi mnaweza kosa fimbo. Enda utafute fimbo huko. Wacha nirudie leo, si ni sawa? Kitabu cha kwanza ni Mwanzo. Sema Mwanzo. Mwanzo. Sema Mwanzo. Mwanzo. Sauti sema Mwanzo. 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 Mwisho Malaki. Malaki. Rudia tena. Malaki. Rudia tena. Malaki. Hilo ni Agano la Kale. Wazungu wanasema Old Testament. Si ni sawa? Agano Jipya inaitwa New Testament. Agano Jipya. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni Mathayo kwa Kiswahili. Sema Mathayo. Mathayo. Rudia tena. Mathayo. Tena. Mathayo. Tena. Mathayo. Kwa kizungu. Very good. Kwa kizungu. Matthew. Kwa kizungu. Matthew. Kwa kizungu. Matthew. Kitabu cha mwisho kwa Agano Jipya ni Revelation, yani Ufunuo wa Yohana. Sema Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Tena. Ufunuo wa Yohana. Tena. Ufunuo wa Yohana. Kwa kizungu Revelation. Sema Revelation. Revelation. Kwa kizungu Revelation. Very good. Next week nikija hapa niulize haya maswali, iwe haujui, tutapelekana mbio, si ni sawa?
Keti. Ingia. Very good. Tena hii fimbo kaiweke vizuri sana. Maana hii ndiye itakuwa inawatandika vizuri. Wakati mwingine inabidi tunatumia hii maana mko na mchezo. Nimesikia mtu akigoa mwenzake asubuhi hapo magoa mazito sana. Ambayo hayo magoa yamekaa katika akili yako lakini kumkumbuka Yesu inakuwa ngumu. Si ni sawa? Yohana 3:19 pale pale tulikuwa last week. Pale pale. Pale pale tulikuwa last week. Yohana mtakatifu 3:19. Aya, wacha nisome alafu nyinyi kaeni na Biblia nyinyi wakubwa. Na usipofungua mdomo wako na kuchapa, nikiwa ninasoma rudia pamoja nami. Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu. Mlango wa tatu. Mlango wa tatu. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Inasema. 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 Na hii ndio hukumu. Na hii ndio hukumu. Ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni. Sauti iko wapi? Ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Wakapenda giza kuliko nuru. Hamtaki kutoa sauti eh? Na watu Jamani mtuwe. Hapa kwa hivi bila zetu nimeandikwa na ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Si ndio? Sasa mimi nimesema hivyo. Wacha turudie. Na hii ndio hukumu. Na hii ndio hukumu. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Hapo imeandikwaje imekwisha kuja? Sasa mbona? Ya kuwa nuru imekwisha kuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru. Turudie tena, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Haya, nyinyi ambao mmeshika Biblia na nyote tuanze Yohana mtakatifu twende. Yohana mtakatifu mlango wetu mstari. Kuna pause. Usiende kama ambaye unataka kukimbia upate kikombe. Yohana mtakatifu mlango wa tatu, unapumzika kidogo alafu ndio unachukua. Usiende bio ukoroge wenzako, sawa? Haya, twende Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu mlango wa tatu. Mstari wa 19. Inasema. Na hii ndio hukumu. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Very good. Nyinyi wenye vitabu ndio sasa hamsomi. Na nyinyi ndio mnatakana mpaze sauti maana mko na vitabu. Alafu ndio hawa washike. Unaona wameshashika hawa. Aya, twende Yohana mtakatifu 3. Yohana mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 19. Tuko mbio sana. Si nimewaambia? Yohana mtakatifu mlango wa 3 kuna kupumzika, unavuta kidogo ili uvute pumzi. Si sawa? Ukienda mbio hivyo si ni kama hatutakuelewa hata sisi. Bila koma hatutakuelewa. Si sawa? Aya, twende Yohana mtakatifu. Yohana mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 19. Inasema,
na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Sasa nataka mpandishe sauti maana tayari mmeshashika. Si sawa sawa? Nimewapenda kwa ajili ya kushika kwa haraka. Last week tulianza, wiki hii mshashika. Si sawa sawa? Aya, twende Yohana Mtakatifu, sauti juu. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 19 inasema ya hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wanapenda giza kuliko nuru Very good. Aya, wacha nirudie pamoja nanyi. Kaa makini, ukicheza utashika na usiposhika nitapita na fimbo. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Sauti haijanifurahisha, nataka sauti. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Mtakatifu mlango wa 3. Mtakatifu mlango wa 3. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Inasema. Inasema. Na hii ndio hukumu. Na hii ndio hukumu. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Twende tena Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Mstari wa 19. Inasema. Inasema. Na hii ndio hukumu. Na hii ndio hukumu. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Aya, twende Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Ehe. Mstari wa 19. Ehe. Inasema. Ndio. Na hii ndio hukumu. Yes. Ya kuwa umekuja ulimwenguni. Ndio. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ndio. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Very good. Mbona kuna mahali mumemeza mate hapo? Twende tena Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Mstari wa 19 inasema na hii ndio hukumu ya kuwa imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Victor, simama. Twende solo. Aya, twende Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 19, mlango wa 3 mstari wa 19. Anza tena. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 19 inasema. Na hii ndio hukumu. Ndio. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Ndio. Na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ndio. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Very good. Makofi kwa Victor. Aaron, twende. Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 19 inasema na hii ndio hukumu. Ndiyo. Ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ndiyo. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Amina. Watoto wazuri, ninawapenda sana. Wale wakubwa niliwanunulia soda juzi, leo na nyinyi mtanunuliwa soda na mwalimu wenu. Mwalimu, chukua hii, wanunulie soda kubwa waonje baada ya ibada. Sini sawa sawa? Nawapenda sana. Yesu awabariki watoto wazuri. Sini sawa sawa? Asante. Nawapenda sana. Tufike tu Sunday school. Makofi mazuri mazuri mazuri. Mubarikiwe sana walimu. Haya.
Naenda kwa ibada tutaonana huko. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu tena. Naye furaha. Ah, leo umechangamka leo. Yesu akubariki na kutie nguvu. Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi? Koni wako wapi? Hao walilala hapa. Hao walilala hapa? Ina mama. Oh. Sasa tunaenda kumkaribisha ticha wetu Rosi. Ila mbona leo hujachangamka mama? Hakuna chai? Rosi anakupigia chai? Makunywa? Oh, sawa. Sasa tumishi, nataka tusimame tumkaribishe mwalimu kwa kanyimbo kamoja ka sifa kazuri. Hapa. Wewe ukimbia kwa kanyimbo wa siku nzuri, sifa si mabudu. Haya, simameni, tupatie nyimbo moja wa sifa tumkaribishe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna nacha kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna nacha kuwepo. Asante mtakatifu Mungu wa jeshi la Israeli. Tazama Baba masana majira haya tuko mbele zako. Tazama Baba wanao tumekusanyika mahali hapa ili kuliabudu na kulihimidi jina lako. Acha Mungu wangu kazidi kuwa pamoja nasi mahali hapa. Watufungue akili na masikio yetu ya ndani Baba yangu, ili mtakatifu tutakapoenda kufundisha, acha mtakatifu tukazidi kuyashika na kuyatenda Mungu wangu. Acha kila roho za confusion zilizotumwa na kujituma mahali hapa, tunazishika mateka na kuzilani katika jina lako Yesu Kristo aliye hai. Acha Mungu wangu hata nilisimama mbele ya watu wako, acha mtakatifu kanitumie kama chombo chako. Acha Baba yangu asinione mimi, ili Baba akakuone wewe ukiwa ndani yangu. Acha Baba yangu nalihimidi na kuliabudu jina lako. Acha kunitumie kama chombo chako mahali hapa, kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na nitakuwa hivi. Tumsifu Yesu. Naweza kaa. Haya, mtoto yote atakumia SDM mwalimu kwa mamlaka kubwa ipo mbele. Amina. Hiko chapa. Naweza kaa. Na hakuna kutoka toka wakati tutafundisha. Anaweza sie. Haya. Jamani, sauti zimeenda wapi kwani? Amina. Kwa nini watu wanatoka? Kwa hivi na madakika. Angalia hapo. Ili mchezo mwalimu. Rosi, wakati unafundisha kuna mtu kutoka nje. Ingia ndani. Amesema kungu. Tumsifu Yesu. Haleluya. Leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi. Mlango 46. Na mstari wa kwanza. Zaburi ngapi? 46. Mstari wa kwanza. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Vanessa Smith. Amen. Kitabu kinatuambia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Tumsifu Yesu. Amina. Sawa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Tumsifu Yesu. Amina. Abi. Kimbilio ni Nimbe, Peter, kimbilio ni nini? Kimbilio. Ni pale ambako kama uko na shida unakimbilia hapo. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Hiyo ni mahali ama ni mtu ambaye ni kama unamtegemea yani. Unajua mtu kama huyu Dorcas, tunasema ikiwa na njaa yuenda pale kwa babake. Baba, nasikia njaa, ninunulie viazi. Sasa najua nikiwa na njaa nikikimbilia kwa babake tena nitapata pesa za viazi. Amina. Amina. Sasa hapa tunaambiwa Mungu kwetu sisi sasa sote. Mungu ndo kimbilio letu. Na unaona uko na shida, ni wakati wa shida na wakati wa raha, unasema ni kweli nimelala nimeamka. Acha nimshukuru huyu Mungu wangu. Kwa kuwa huku kulala na kuamka si kwa nguvu zangu, ila imemgharimu mkono wa nani? Wa Mungu. Tumsifu Yesu. Amina. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Wakati wote ukiwa na shida, sasa hapo ndo naenda kwa Mungu. Nasema Mungu ni kweli, lakini mimi ni mwanao, umenituma ulimwenguni kukuja kulihubiri neno lako. Mungu wangu, tazama ninayoyapitia. Acha Mungu wangu kanijeze na nguvu, nikazidi kuona ufalme wako na nikawafanya watu wako kuwa wanafunzi, ili tukazidi kuenena katika hizi njia zako. Tumsifu Yesu. Amina, amina. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Na huu msaada wa Yesu si tu unapatikana tu wakati wa mateso, hata sasa ukiwa na kitu kizuri. Pia ni wakati wa raha, umepata vitu zako, unasema ni kweli Mungu. Asante kwa kuniletea hizi vitu. Kwa kuwa haya yote si kwa nguvu zangu. Lakini sasa tunakuta ule wakati uko mgonjwa ndo naenda, baba mimi nasikia vibaya, mtumishi nasikia vibaya niombe. Hiyo sio wakati mzuri. Ule wakati uko na shida sasa ukimkimbilia Mungu, Mungu anaweza sema sasa huyu wakati alipokuwa na raha zake alikuwa yuala vitu vyake vizuri, hakunishughulisha, hakusema Mungu wangu asante kwa hiki ulichonipa. Lakini sasa yeye ana shida ndo anakuja mbele zangu. Oh Mungu, naomba msamaha. Baba yangu, tazama ninavyoteseka. Mungu wangu, haya yote mapigo kweli ni yangu mimi. Ni kwa nguvu zako ama baba, haya ni mtu amenitendea vibaya juu yangu. Lakini usiwe mtu wa kukata tamaa. Ukiwa wakati wa shida, wakati wa raha, kaa tu mpigie Mungu magoti, mwambie ni kweli Mungu wangu, asante kwa haya yote. Najua haya yote ni mapenzi yako. Pasipo wewe baba mimi siwezi. Acha Mungu wangu kazidi kuniongoza na kuniepushia haya majanga yote. Tumsifu Yesu. Amina. Mstari wa pili tunaimba kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima mioyoni mwa bahari. Tumsifu Yesu. Amina. Hapa tunaambiwa hatutaogopa ijapotetemeka nchi. Unakuta sasa pale unapigwa mawe, kama ni pale darasani kitu kimepotea, unaambiwa Aaron huyo ndo amechukua, ni kalamu, hebu tuchokore kwa bagi lake. Sasa pale watu wote wanageuka na kuangalia wewe, wanasema Aaron ni mwizi. Lakini sio hivyo. Sasa pale wewe usiwe na hofu, unakaa tu unamwambia Mungu wangu, najua mimi si mimi mwenye nimechukua hii kalamu. Acha atafute, lakini najua baba yangu wewe ni kimbilio kwangu na nimekukimbilia wewe. Acha hii kalamu asipate kwangu, juu najua wewe hujaiba. But si leo mambo kalamu imepotea, unajua ni mimi unaanza kulia. Wewe unaniambia mimi ni mwizi. Na ukiangalia hata wewe ndio kalamu umeichukua. Tumsifu Yesu. Amina. Kutetemeka milima mioyoni mwa bahari. Sasa pale watu sasa wanaanza kukuzoma. Wewe unasema wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Na wewe sasa pale unaanza kulia, unakimbia kwa walimu. Mwalimu fulani ameniambia ni mimi ni mwizi. Lakini kumbuka wewe kuna kitu yenye umechukua. Tumsifu Yesu. Ukifika nyumbani unamwambia babako, baba mimi uko shuleni sirudi tena leo. Kesho mimi siendi, nitafute shule nyingine. Mchana kalamu imepotea, wakaniambia mimi nimechukua kalamu yao. Baba mimi sirudi tena shuleni. Hiyo sio vizuri, unafaa ukae ufikirie ni kweli ameniambia mimi ni mwizi. Je, mimi ni mwizi kweli? Na je mimi nimechukua hiyo kalamu? Sijachukua kalamu. Acha wao waongee, wakitoka watafanya nini? Watanyamaza. Tumsifu Yesu. Na mpigie makofi. Niandikie jina majina. Sawa. Na mpigie makofi. Tumsifu Yesu. Amina. Basi mimi sina mengi, ni hayo, nambariki. Amen.